Hello. Hello, baby. Baby, now push. I know we take any apaso. Oh, you are done. Baby, now push. I will find another take any fiance. Nana kusanga kwezi. I'm by the road. Oh, kunjanje. Okay, baby. So now we now find any apaso. Okay. Baby, I've been a come, my darling. Come and meet my sweetheart. Bwana ni wewe fomu naisha mkurembesha mairo. Ya kabwana na remi mapo ni musa angalero alikuwa kunjanzi. Bwana ndicha nakupeta la butuka. Ya iine njanja kula singa mwatroka fe kuchiborero kuia kula kuchiborero. Ya. Bwana ndicha nakupeta la butuka kabwana ro. Thank you for watching Asili Comedy, the pillar of African comedy. Subscribe to our YouTube channel and like our Facebook page. Asili Comedy, laughter is medicine.